adhimisho hili. Wanajongea mbele ya mwili wa hayati Madam Polycarp Cardinal Pengo, na sasa anatoa heshima zake za mwisho, ishara ya shukrani kwa utumishi wake na ushirikiano wake na serikali katika kuhudumia taifa la Mungu. Nampisha Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi na wa serikali, vyama mbalimbali vya siasa na viongozi wa dini kuketi. Na sasa tunajiandaa karibu kabisa kuanza adhimisho hili. Amefanya mengi katika jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Ikumbuke kwamba yapo mengi ambayo amefanya. Kanisa Katoliki linamtaja kwa makubwa. Ni kufahamisha kwamba ilitajwa mambo mengi kweli, mambo 13 ya msingi. Wanamkumbuka kwa moyo wa sala na ibada, wanamkumbuka kwa ajili ya kumkumbuka Yesu Ekaristi, lakini vile vile alikuwa ni kiongozi, alikuwa akiomba sana Mama Bikira Maria, lakini vile vile ni kiongozi aliyoishi katika maisha ya ufukara, moyo wa sadaka, moyo wa kujitolea na kuishi upadri wake, kiongozi wa mfano faafu wa kuigwa kweli kweli. Leo hii waumini kutoka maeneo mbalimbali ya nchini Tanzania wamefika hapa katika kituo cha Hija kuweza kumwaga kiongozi huyu. Toka majira yale ya saa 1 asubuhi mpaka saa 4 kasoro, wananchi maelfu kwa mamia wamemtiririka kwa mistari kuweza kufika kuweza kumwaga kiongozi huyu ambaye leo hii anapumzishwa katika kanisa dogo lililopo hapa katika kituo cha Hija. Hakika imekuwa ni jambo la kuvutia. Unasema katika maisha acha alama. Kiongozi huyu inaonekana ni kweli ameiacha alama. Hakika Njobo Mwajibe ni kweli ameacha alama kubwa sana, na ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa kwa muda wote tangu tarehe 19 ya mwezi wa pili ambapo taifa lilitangaziwa kuhusiana na kifo cha Kardinali Pengo. Mtazamaji, tunavyozungumza nao hivi sasa kutoka katika kituo hiki cha Hija Pugu, ni kwamba makamu wa rais Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi tayari amefika hapa. Vile vile yuko na waziri mkuu Dr. Mwigulu Nchemba, naye tayari amekushaka hapa kwa ajili ya kuhudhuria tukio hili kubwa kabisa, wakiwakilisha upande wa serikali. Maelfu kwa maelfu ya watu wamekuwa wakimiminika katika kituo hiki cha Hija tangu saa 12 za asubuhi, na usafiri mbalimbali, daladala zimekuwa zikishusha watu, na ni eneo kubwa, lakini ni kama vile limejaa. Maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya watu kukaa ni yana watu. Tathmini na kujiuliza, huenda ni viwanja kadhaa vya mpira vinaweza kuwa vimefurika. Ni watu wengi kweli kweli waliofika hapa, na sasa wakiwa tayari kabisa kwa ajili ya azimisho la misa takatifu kwa ajili ya maziko yaliyokuwa askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, mzaliwa mwaka 1944 tarehe ile ya 5 Agosti, na amefariki tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2026, akiwa amelitumikia kanisa Katoliki kwa viwango vikubwa kweli kweli. Na ikumbukwe jana katika mahubiri pale kwenye misa takatifu kwamba rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC Wolfgang Pisa alizungumzia kuhusiana na uwezo wa Kardinali Pengo, na kwamba yeye anasema ilikuwa ni baraka na sio na zaidi kwamba ni zawadi pekee kabisa kwa sababu ya uwezo wake wa kipekee na kulingana na jinsi ambavyo alikuwa akipanda